Zaidi ya 400 iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, imepeanwa kwa familia zao kwa ajili ya mazishi. Miili hii imeachiliwa kwa familia huku mshukiwa mkuu Paul Mackenzie na wenzake 98 wakiwa wanazuiliwa ili kusikizwa kwa kesi yao. Ingawa ni hali ya huzuni kwa familia ya wale waliofariki dunia katika tukio la Shakahola, serikali imeanza mchakato wa kuachilia miili ya watu waliofariki na kuzikwa katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, kwa familia kwa mipango ya mazishi. We want to say that there has been effort to try and make this as humane as possible. The families were cancelled at the moment they arrived. There was a process of registration of the families, and then they were brought and they were shown their bodies. They went in small groups so that they could be handled by Red Cross effectively. So some of them were very overwhelmed by seeing the bodies. Miili saba kati ya miili 429 iliyofukuliwa msituni Shakahola imekabidhiwa familia leo kwa ajili ya mazishi. Wawili kati yao wamepewa miili ya wapendwa wao, lakini wakakosa uwezo wa kuisafirisha miili kwa ajili ya mazishi, huku wakiomba serikali pamoja na wahisani kuwasaidia kusafirisha miili ya wapendwa wao. Miili mingine 4 tayari imepeanwa kwa familia moja eneo la Malindi. Iwapo tutapewa huo mwili, vile tutausafirisha mpaka Western, itakuwa ni vigumu kidogo. Mimi nimetoka Meru, na kupeleka mwili mmoja kutoka hapa mpaka Meru ni kama 150,000. Na mimi ni mtu sini, mwanzo sina kazi. Kazi yangu ni ya uchuzi, ya kuuza kahawa na baiskeli ndio huwa nauza. Hata nikapewa hiyo miili yote nikapewa ndio hii, sina uwezo wa kusika. Kwa hivyo kama serikali hawataweza kutusaidia, mimi sina uwezo wa kusika hiyo miili, pengine niwaachie. Lakini ningeomba watusaidie, tustiri hiyo miili, tupumzike roho zetu. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Odur alifichua kuwa jumla ya makaburi 35 ya halaiki yalitambuliwa wakati wa shughuli ya ufukuaji, na kati ya miili 429 iliyopatikana ni 34 tu ndio imetambuliwa hadi sasa. Tukio la Shakahola liligonga vichwa vya habari mwaka jana wakati kiongozi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie alipodaiwa kuagiza wafuasi wake kufunga katika jaribio la kukutana na Yesu. Mackenzie alikamatwa Aprili tarehe 15 mwaka jana na amekuwa chini ya ulinzi wa polisi tangu wakati huo. Ann Odida, TV 47.